I don't want peace. I want problems always. Habari, hello. How are you? Poa sana. You are good? Niko poa. Umeonekana na kamera hapa. Mmekaa hapa sana bro. Kwa hivyo kamera ni drone. Kazi gani unafanya hapa? I drone. Hii town iko monitored. Mnaonekana mmekaa hapa sana. Mnakaa suspect. Eh, mbona hii nini yako iongei? Normally mnakaa suspect. Controller naongea. Yes. What? Yes. Yeah. Hebu toa kuni hapa karao fipo. Huyu ama huyu? Huyu. Ni wengi. Yeah, ni wewe. Mmekaa mmeonekana mmekaa hapa. Hii iongei kitu. Ni nini iongei? Hii kitu iongei. Bro, unajua nitaitisha gari ukiona nikaa mchezo hapa. Nitakubeba. Unaitisha gari China ama wapi? Ndio magari. Uko na gari? Ya kukubeba wewe, acha sisi. Kubebe nani? Wewe. Huu ni nini wana? Kupe kazi. Unaniambia? Medi, medi kuja, kuja hivi straight. Bro, bro. Ni prank mazi. Unaenda pale. Uko fiti na kidi. Rush. Sasa saluti ya. Ah, wazi.